nataka ni ulize mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwamba Raila anakojoa kwa kitanda. Kwa sababu wakati ule alichukua milioni 300 kule Mumias, si alikuwa amekojoa kwa kitanda ya Waluya? Wakati yule alifuta Moses Wetangula kutoka kule Senate, si alikuwa amekojoa kwa kitanda ya Waluya? Wakati ule aliiba pesa ya ANC, si alikuwa amekojoa kwa kitanda ya Waluya? Mimi nataka kuambia mheshimiwa Uhuru Kenyatta na heshima kubwa kwamba watu walikataa Raila Odinga 1992 hata kabla wewe hujaingia katika siasa. Na wakakataa Raila 2013 kwa niaba ya Uhuru Kenyatta, ama namna gani? Na mimi nataka nimwambie leo hata hii 2022 Wakenya wote watakataa Raila Odinga. Watu wa Malawi mnakubaliana na mimi? Nataka kuona wale wanakubaliana na mimi. Asante sana, Mungu awabariki.